Ese nano hiri zuba bari mu gushaka kuvuga ko ngo riri mu gutegwa ni barabara ry'umukara deko neza cyane kuko ngo rimeze nk'amajaje ni kwa mari zamka direct I'm going to go to the house. I'm going to go to Washington, D.C. Oh Lord, oh Lord, oh Lord! Lakini nikaweka kwa duka nikaona haviendeki hata kidogo. Nikaamua kutembeza lakini kazi ya chakula ndio nzuri sana kushinda zingine. Nionjeshe kidogo kwanza nisikie. Nisikie kwanza vile iko tamu. Hizi zinatoka huko kaunti ya Kirinyaga? Inatoka kaunti ya Kisii. Hizi ngambo za Kisii. Huko kuna maji mengi hapo. Watu wa kuzauza mayai tero naweza wapata aje? Mwili wangu mwili. Watu wanatembea. Tembeza. Ni kuwa mwangalifu. Sio watu wazuri wote. I'm going to go to the county. Sizani. Kata ingine ya pili. Manyata, niachie kingine kamoja niendelee kula. Weka hizi hivi. Kisha uniachie kama tuwili. Jambo mama. Sorry. Mimi nakuita mama. Hiyo Kiswahili ya Kongo na ya huku zinakuanga tofauti. Unanga shida mama yangu wewe. Muko aje. Mkati ingine ya 20. Kisha na huyu sister yetu naye mkati. Uko na mzee? Nikuuliza tu. Hiyo ni swali tu. Si ni ukweli mzee wangu? Uko na mzee? Ya bana. Hiyo kaunti yote najua, uko na manga, kuingia uko Tanzania. Hiyo mahali yote najua sana. Niko, mimi naitwa Matthew. Na wewe naitwa nani? Kuongea ni vizuri. Shika. Mimi naitwa Matthew kabisa. Mumba wa tabakonga
Yeah. Aya. Nataka kuimba imba tu nyimbo tudogo hapa. Oh, okay. Kwa nataka nikae nikinini. Asante sana. Kuri televizion ndikoze aho eh ndayuze mumeze neza eh nawo ugiye muri televizion kabisa ugira ikibazo yeah we mwiriwe mumeze mujye imyaka inambwe hano niko Wali dumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika wenu wakichukulia na mizigo yao kwa wenyewe Wali dumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika wenu wakichukulia na Zigo ya kwa wenyewe Tuwe pamoja wa Kristo Tulijenge kanisa we Tuwe pamoja wa Kristo Tulijenge kanisa we Tuwe jambo Munapelekea watoto chakula Mubigishe kabisa That's day, June, Wednesday, June, Gusanga, muri June, Saturday, muri June, Ekamani muri July, Monday, July, Tuwe pamoja wa Kristo, tulijenge kanisa. Tuwe pamoja wa Kristo, tulijenge kanisa. Tuwe pamoja wa Kristo, tulijenge kanisa we. Walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika we. Wakichukulia na jambo. Mizigo yao kwa wenyewe Tuwe pamoja wa Kristo tulijenge kanisa Tuwe pamoja wa Kristo we tulijenge kanisa we Tuwe tu jambo muko sawa yego bazabagiraga nubwo bakishaga Walu. Niko data we. Niko mandugu zangu. Munauza waru na marigo? Muko aje? Sisi tuko poa. Na mimi niko poa. Waru kilo moja ni ngapi? Kilo moja. Kilo moja ni 70. Mirongo nini? Yeah, green with that away. Natural, that's a quick bit of Anastasia. The Arab Kundi, but that movie and Tamuabia.
Utamwambia baba. Utamwambia kazi. Gira magambo ya Yesu. Gijo ankore ye. Bagita barahen. Mana ya. Mwiriwe no no nda. Ni mwebwe. Yewe, ni mwe. Turiko gafuru. Ndore ko gaza kagenda. Tabuka zana imaguru yawo hanga. Se mata azura ngo ni nyoko. Manai. Ya. Hasan. Yewe na ya yewe. Murao. Na rutino. Eh. Uri kuzuba ko witeze izuba ngo kuko. Boya cyara nkubaza makuru yawo. Aho. Iyo myaka ufite. Kurayibona se kurayicuruza kurayikoresha iki ushatse n'amafiki se mbere y'uko bangovuga imyaka uriya mukobwa wayobesha ni iki yimuretse uriya none yicabaye kuri ejo bundi ntihabaye se barantu bamwa uturabye ariko nakantu gasanzwe n'undi muhungu nakantu kwari gaci yo nyine gasanzwe eh abandi bamwa indabyo eh kandi ari umukunzi uraho wanitse igini ukaba dukomene ne gukuru ewe kuno wagunye kuba gito Eso chaguaye. Kinga no engwara cyashatsa abandi bagabo kinogiye. Ngwa yabyarese? Oya, kibazo sinda kubyara. Ngashaka bamuha indavyo nawe. Indavyo indavyo zizo chakumeza. Nize ku bantu bapfuye. Niba zikeneye. Ko witeze zuba mpa. Ako nastaza wa. Ahero ngumkaza kakameza. Ukanga is a monk. No, no, Miss Nazar Cogga. Why did you do? I could look on your knife. Can't was. Can't deny. Can't get his hammons. Cosum by Jamaku is anything. Are you Gira? Nanik the Mukada Cabe Amakura Girayan. Harogan goes over to Gamakuru. We know. When you come is that? Yakumu band the Oya, nyoko niwe mukazana ngira nzangirira amakenga menshi yona twara ni gihugu wiriwe nyanto nyanto re nawe tawo zume nyibishi aha ganaho jambo